السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. وأصلي وأسلم على مبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuwezesha kuhudhuria katika swala hii ya salatu al-Isha katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, kama ada yetu nyakati kama hizi tunakumbushana maneno yanayotoka ndani ya Qur'ani na katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila shaka tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia tukaweza kudiriki pia tena mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Wapo watu wengi miongoni mwetu walikuwepo mwaka jana na wakataraji ama awajalie waweze kudiriki mwezi huu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakupenda wadiriki mwezi huu. Sisi ambao tumeshiriki katika mwezi huu, Allah ametujalia afya njema, ametujalia tuna pumzi, tunaweza kupumua. Bila shaka wakati kama huu tufanye kazi kweli kweli, tuweze kupata yale yanayotakikana Waislamu wayapate kutokana na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu, nitazungumza maneno machache ambayo ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo inasema ittaqillaha haithuma kunta, ya kwamba mche Mwenyezi Mungu mahala popote ulipo, umche Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, waja wa Mwenyezi Mungu, usikum wa nafsi bitakwa Allah wa taati, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na pia kutekeleza maelekezo yake aliyotuelekeza Mwenyezi Mungu tuweze kuyatekeleza, kama anavyosema Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kilima cha Allah subhanahu wa ta'ala anasema, enyi mlioamini, nyinyi Waislamu mlioyaamini Qur'ani na mkaamini mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema takullah, mcheni Mwenyezi Mungu.
kikisema takullah pale pale walikuwa wanabadilika wanakuwa kweli wacha Mungu. Aliyokuwa ameteleza alisikia takullah, basi pale pale anabadilika na kisha anaomba istighfari kwa Mwenyezi Mungu, anarudi katika msimamo uliokuwa ni mzuri. Kwa Mwenyezi Mungu anatuita, ya ayyuhalladhina amanu, ey mlioamini takullah, mcheni Mwenyezi Mungu, hatta tuqatihi, ukweli wa kumcha, mche Mwenyezi Mungu kweli kweli, mcheni Mwenyezi Mungu Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumcha. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Mwenyezi Mungu anatonya, anasema wala tamutunna illa wa antum muslimun. Na mchukue tahadhari kweli kweli ya waja wangu, msije mkafishwa isipokuwa mfishwe mkiwa katika mila ya Uislamu. Manake Mungu ndiye aliyotumba, anajua aliyoyaandaa huko kwa wale watakayefishwa wakiwa sio Waislamu. Maana yake hali itakuwa ni ngumu sana, kama anavyozungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Tahadharini sana msije mkafishwa isipokuwa mfishwe mkiwa katika mila ya Uislamu. Utakuwa umefaulu wewe Muislamu utakayefishwa katika mila ya Uislamu. Aliyama ndugu zangu, leo natahadath an sharh alhadith alazima, tazungumza kunako kusherehesha hadithi tukufu ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yatahadath an taqwa Allah ta'ala, inazungumza kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. وعن عبد الرحمن معاذ بن جبل رضي الله عنه الرسول الله صلى الله عليه وسلم قال حديث يا عبد الرحمن معاذ بن جبل انا زغمز حديث يا بنا متوم محمد صلى الله عليه وسلم قال انا سيما بنا متوم محمد صلى الله عليه وسلم اتق الله حيث ما كنت. مشي Mwenyezi Mungu, mche Allah, حيث ما كنت, mahala popote ulipo. Kilima cha bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, popote ulipo mche Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa sehemu ambayo hakuna mtu anayekuona, mche Mwenyezi Mungu, fahamu ya kwamba Allah anakuona. Ukiwa katika shughuli zako zozote unazifanya kutafuta riziki, mche Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ukiwa ni mfanya biashara, mche Allah katika biashara unaoifanya, utekeleze maelekezo ya Mwenyezi Mungu na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila sekta aliyokuweka Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, umche Allah, uwe ni mwadilifu kuhakikisha unaangalia anayotaka Mungu uyatekeleze, asiyotaka uyaache, ili uweze kupata nusura ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Takullah haithu maakunta, mche Mwenyezi Mungu popote ulipo. Maneno ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema watbii sajia alhasana tamruha, na kisha ufuatishe makosa, makosa unayofanya ufuatishe mema, mema yale yatafuta yale makosa unayofanya. Anachokizungumza hapa, anazungumza bwana mtume kama mafumbo vile ya kwamba watbii sajia alhasana, ufuatishe madhambi unayofanya mema, yale mema atakuja kufanyaje, yatafuta yale unayoyafanya yalikuwa ni mabaya. Maana yake hii ni atakwa, maana yake ni tauba.
unajisahihisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukifanya madhambi, hakikisha umkumbuke Mwenyezi Mungu ufanye mema, ili mema yale yaweze kufuta yale makosa uliyofanya. Akasema wa khaliqil nasi bi khulqil hasana, na kisha ukae na watu kwa tabia njema. Hadithi hii ina mambo kama mawili ukiangalia. Kuna muamala wa mwanadamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia kuna mambo ya kijamii ya wanadamu kwa wanadamu katika hadithi kama hii. Ana Nabii sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ausa bi thalathatil wasaya al-azima, ametuhusia usia wa aina tatu, usia uliokuwa ni mkubwa kabisa. Wasiyatul ula, usia wa kwanza, amesema ittaqillah haithu ma kunta, mche Mwenyezi Mungu popote ulipo. Takwa Allah, kumcha Mwenyezi Mungu, hiya ijtinabul maharima, ni kujiepusha na yote aliyoharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uwezi ukaitwa wewe ni mcha Mungu hali ya kuwa yale yote aliyokataza Mwenyezi Mungu na afanye hauna ucha Mungu. Ucha Mungu ni kuacha kufanya yale yote aliyokataza Allah Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio takwa Allah. Kwa mtu kuitwa mcha Mungu ni jambo kubwa, ni jambo adhimu. Mtu kuwa mcha Mungu ni jambo kubwa, na mtu hawezi akajitukuza kwamba ni mcha Mungu. Ni hatari kubwa, kwa sababu watu wataangalia maisha unaoishi ni maisha yale anayotaka Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa atakwa Allah, kumcha Mwenyezi Mungu ni kujiepusha na yale yote aliyokataza na akayaharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aliyoharamisha Mwenyezi Mungu ni mambo mengi Waislamu. Sasa katika haya makatazo nitakayozungumza mimi na wewe, tuangalie nani ambaye amejitenga na mambo haya ambayo ni madhambi makubwa aliyokataza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ashiku billah, kwanza mtu ajiepushe na kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ashiku billah, kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na dhambi yaliyokuwa ni makubwa. Ukijiepusha na jambo hilo, yawezekana ukawa wewe ni mcha Mungu. Wakatlu nafsu au kuua nafsi, madhambi makubwa wanadamu kuua nafsi ya kiumbe, madhambi makubwa kabisa. Yote haya miongoni mwa madhambi makubwa aliyoharamisha Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katlu nafsi, kuua nafsi au akajiue yeye mwenyewe, au madhambi makubwa kabisa. Au sihru, au mtu akafanya uchawi. Yote haya ni miongoni mwa madhambi yaliyokuwa ni makubwa kabisa aliyowakataza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wataku sala, na mtu kuacha sala. Huwezi ukaitwa ni mcha Mungu hausimamishi vipindi vitano katika maisha yako ukasema wewe ni mcha Mungu, hata uwe ni shekhe, lakini hausali, hawezi kuwa ni mcha Mungu. Wamanu zaka, na ukazuia zaka. Mwenyezi Mungu amekujalia mali, hautoi zaka, hata sadaka hautoi. Vipi utaitwa mcha Mungu wewe unazuia kutoa zaka katika mali zako? Unaacha kutoa sadaka kwa kile
aangalie haya mambo anayafanya au hayafanya. Na ikiwa anayafanya, afahamu ya kwamba hawezi kuwa ni mcha Mungu kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watarkul hajj, na kuacha kuhiji, pamoja na kuwa Mwenyezi Mungu amekupa uwezo wa kuhiji, unakwenda Ulaya, unakwenda China, lakini kwenda hiji ya unakataa, hautaki, na wewe ni Muislamu, na hiyo ni nguzo ya Uislamu. Fahamu ya kwamba unafanya makosa makubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Ama kwa mali unashindwa kutekeleza nguzo za Uislamu, unaondoka, unaishia China, unakwenda India, lakini Saudia unaona mtihani kufika sehemu ile na kutekeleza maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waukuki wa ndai, na pia kuwaasi wazazi wawili ni miongoni mwa madhambi makubwa ambayo kila mwanadamu atajutia katika maisha yake atakapokuwa amefichwa kwa nini mambo haya hakuweza kuyaangalia. Madhambi mengine ni kuwahama watu wa karibu, majirani, ndugu wa damu, kavunja udugu wenu kwa mambo yasiyokuwa na maana. Mnatengana ninyi Waislamu, mnaharibu udugu wa damu ninyi. Mtu hamjui ndugu yake, wana masalu moja, na mtu huyo anataraji afe, Mwenyezi Mungu amuingize katika pepo. Yote ni madhambi makubwa ambayo tunafanya katika ulimwengu wa Islamu. Tubadilike. Miezi hii tukufu ya Ramadhani itubadilishe kweli, tuwe ni wacha Mungu kama Mungu alivyosema, la'allakum tattaqun. Mwezi mtukufu wa Ramadhani lengo kuu ni ili watu wawe ni wacha Mungu. Vipi miezi mtukufu ya Ramadhani inapitia, lakini wallahi hatubadiliki kuwa ni wacha Mungu? Aliyokuwa ni mwasi anaendelea kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tubadilike Waislamu, ngalau katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tufanye tauba tunasuha, toba ambayo ni ya kweli kweli, Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi tuliyofanya. Pia madhambi mengine makubwa, azina, zina imejaa katika ulimwengu, itapakaa katika nyumba za Waislamu, ni madhambi makubwa kabisa. Watu wanafanya machafu, hawamhofu Mwenyezi Mungu hata kidogo, na huwezi kuitwa wewe mcha Mungu ikiwa madhambi kama haya hutaki kujiepusha na madhambi ya namna hii. Warina, na pia watu wanaendelea kula riba, yote haya miongoni mwa madhambi yalikuwa ni makubwa. Watu mala yatima, na watu wanaendelea kula mali za mayatima bila ya hofu. Watu wanawadhalilisha mayatima katika ulimwengu. Yatima mbaye amemzungumza sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawahusia Waislamu watazame watoto hawa mayatima, waangalie wakina mama wajane wasaidiwe. Lakini leo Waislamu mambo kama haya tuyafanye katika ulimwengu, tunaogelea katika maasi na katika machafu. Mwenyezi Mungu atusamehe. Yote haya hushir imam liraiyatihi, na mtu kuwa na hushi, kiongozi anafanya hushi, ikiwa ni imamu au kiongozi wa Kiislamu anaendelea kufanya hushi katika mali za Waislamu, ni madhambi makubwa kabisa. Kiongozi wa serikali anaendelea kudhulumu haki za watu bila hofu ya kumhofu Mwenyezi Mungu aliyemuumba, kujua kwamba hicho cheo alichopewa ni kwa muda tu, na Mungu anamtazama vipi anatekeleza Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa Muislamu anatakiwa mahala alipo amche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Washahadatu zuri, yote ni miongoni mwa madhambi makubwa. Mtu kuendelea kutoa ushahidi wa uongo, anapelekwa mtu mahakamani kwa sababu ndugu yake
anakwenda kutolea ushahidi kwamba ni mtu mwema. Madhambi makubwa kabisa. Na kama haya Waislamu tunafanya, wallahi hatuwezi kuwa ni wachamungu. Uchamungu ni kuacha yale yote aliyakataza Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Washartu al-khamr, watu wanakunywa pombe Waislamu. Pombe imekuwa kama juisi. Wallahi pombe wanakunywa kama maziwa. Tena kama mnasi hawaogopi ya kwamba haya ni madhambi, ni haramu. Muislamu kwa pombe anakunywa Muislamu pombe. Unakuta amekaa familia yake anapiga pombe, ameshalewa, anafanya vitu vya ajabu na ndugu zake, watoto wake, mke wake anacheka kabisa. Wakati mtu huyo anaingia katika moto wa jahanamu, huu ndani Uislamu ndio unakunywa pombe. Tunakunywa pombe wengi huku, kunywa pombe ni sawa na mtu anakwenda katika bucha linauza lakini pombe mtu anaona kama vile ni kitu cha kawaida, labda ni soda au ni anjana. Anapiga kabisa wala hana wasiwasi, na inawezekana atakuzungukwa na watu anafuru pombe. Ili na ndani kwa ndugu zangu, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Ittaqullah haythu ma kunt, cheni Mwenyezi Mungu popote mlipo. Ndugu zangu, mwezi huu mtukufu wa Ramadhani utubadilishe tuwe ni wacha Mungu, tuweze kutekeleza maelekezo ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati kama huu ni wakati wa sala, na sisi msikiti huu kama ada yetu, kabla hatujasali lazima tutekeleze ibada ya kutoa. Ndugu zangu, hii ni ada ambao wanasali msikiti huu wanafahamu ada hii, na ada hii mpaka sasa inaendelea. Kile tunachotoa ndio hicho tunachotoa kinachoendelea hapo mbele ya Mina. Majengo yanaendelea kama tunavyoona, wabaki Waislamu watatoa waliojitumia kwa jambo hili wanaolifanya katika msikiti huu. Misikiti mingi watu wanasainiwa, lakini msikiti huu sote ni mashaka.